wakati wangu. Mimi maisha yangu yote mazesi jai imagine a president of a nation, inchi yote, anaweza katazwa kupita mahali. In fact, the only time nishaijua mtu uzuiwa kupita mahali, ni saa zile mtu anapanga uzazi na anazuia mtu kupita mahali. Lakini juzi, nimediscover kumbe prezo wetu wa power sana manu unye anaweza ambiwa mazee kuna maliezi kupita. Na swali likuwa, itakuwaje? Ni kwa nini? Political manyalists wamechanga mkia story na wanatupatia reasons why unye ilibake medungwa RTS, return to state house. Cheki yo picha wewe. Commander in chief, armed forces ya chikoni. Papa Jasper. Tantebo no kumbeta. Kazi yako nukutokelezea. Mikisanga. Na wakeno. Ndio yoku mikisanga. Wakeno mingi. Waja maneno ya wakeni. Wee ngocha wa. Ngocha. Ah, wacha wewe. Umesikia manunye. Manunye, yes. Amepanda ndeke ya kenda yemenu kutoa look. Ish. Amegumia sana hangover. Land Rover. Morover. However. Taputa. Hey, Jehovah. Sababu unajua za hii serikali yetu inajenga ukuta bwana. Ah, huko Somali kwa kina Khalid tu. Na hawa kurukenzi na wajenzi wamefika kwa mlango. Aisha, aisha. Na inahitaji look na wao masupervisors wake wakamwambia look lazima Yemen. Ametoa look, amekuja nayo. Mlango tutafunga. Aisha bana, wewe ujui story fulani inaendanga. Ala, yes. Kitu ilifanyika. Yes. Ni huyu drama po, huyu drama kwa nini? Kitero. Oh, kitero. Hizo drums zake in the national. Yeah. Alijaba drums mpaka kwa roundabout ya Yemen. Na unajua hapo kwa roundabout ya Yemen, yeah, ndio kuna kwanda kichochoro kuingia America. Wakapata drums ya Vitero, alivimejaa bwana. Punya love ni international. Hapo ndo alitandika. Wakatandika huko. Wakatandika. Wakaenda. Walitandika. Mutandika na kwenda. Wakatandika malazi wakalala hapo. Wakatandika left hapana malazi. Oh. Wakatandika wakaingia left. Eh. Yeah. Kujapa left, eh, wakajipata wamerudi Kenya. Wacha nikwambie Papa Jasper bwana. Mimi naelewa mahali shida iko. Shida iko. Tutaongea kesho paka asubuhi tunaimba mawimbo yishi. Kweli bwana. Shida iko. Shida. Kwa sababu mzee alienda hapa stendikeza shima na bandishi. Akasikia vijana wanaimba imba. Kaende karuti. Aende ikawa. Aende ikawa. Aende ikawa. Shida. Yes. Akaenda zitita sa kuuliza masupervisor bwana. Iende irudi ni nini? Inamejaje. Aende ikawa ni nini? Wakamwambia msia hatutakusumbua, tutaki kukutatiza. Si akaingishwa kwa ndege? Literally. Ikaenda kakamu. Chemistry kwa. Baba Jasper. Yes. Full stop. Yes. Hapa tuko na mapocho pocho. Aishinu. Mbele mkocha. Kukuna mashoshoshosho. Sasa by the way. Hey, utatoka umeshanga. Leta saani. Leta tu saani. Yes. Kuna vipocho pocho hapa. Yes. Sasa hile kitu nauliza by the way. Yes. Si utakunywa maji. Maji, Baba Jasper sitaki ukae. Wajanga jokes wana makulukulu, wajanga jokes. Zitu serious, tukianza kuongea. Wajanga jokes wana. Mwanaume ni maji. Baba Jasper, mwanaume ni maji. Mchele pia ni maji. Aituru, aituru. Ye. Mungu akileta mgeni. Ye. Analeta pakuli yake. Ye. Aituru, wacha ni maji.